Napenda mfahamu hii ni miongoni mwa secret tikri ambazo mtu unaweza kuzitumia katika kutuma klaki za Adobe na mafaili mingine mfano wake. Kwa hiyo nitaelekeza jamani, kwanza cha kwanza, kama unatumia Adobe CS6 na ukawa hauna klaki, basi hii ndio njia ambayo unaweza ukapata hizi klaki kulingana na system bit ya kompyuta yako. Kwa hiyo mimi kraki ninazo, kwa na za Adobe Photoshop, Adobe After Effects, Premiere, kama mnavyoona ziko hapa zote. Sasa nahitaji kumtumia mtu hili faili kupitia WhatsApp. Na kwa kawaida faili kama hili kutuma katika WhatsApp ni vigumu sana kuweza kumtumia mtu. Kuna njia ambayo tunaweza tukaitumia, na njia hii nimejaribu kuibuni mimi mwenyewe. Kwanza cha kwanza, uta right click mfano katika desktop yako, kisha uta click new win RAR file, andika crack, sawa. Baada ya hapo, chukua hili file liingize ndani ya nini, ndani ya file la zip. Kwa hiyo utasubiri mpaka limalize. Okay. Kwa hiyo hapa tukifungua faili la kraki, ndani yake tutakuta kuna faili ambalo lina nini? Ina zile kraki zetu hizi hapa. Na baada ya hapo uta right click tena. Okay, uta rename katika hii sehemu iliyoandikwa RAR. Please ondoa hii sehemu iliyoandikwa RAR. Andika APK, okay? Kisha sema okay. Ikikuuliza hivi utasema pia okay. Kwa hiyo unaweza kuona faili limehama katika mtindo wa zip, limeenda katika mtindo wa nini? Wa APK. Na baada ya kumaliza hapa, ina maana utakachokifanya sasa, tutasendi ili faili kutoka katika PC yetu, au kama una USB liamishie kwenda katika nini, katika simu yako. Kwa hiyo nita right click kisha nitasema send. Kwa hiyo utatuma hiyo APK ya kraki katika simu yako. Kama simu itumii Bluetooth, basi chukua USB, chomeka na amishia, dragi katika simu yako. Kama ambapo unavyoona, kwa utasubiria mpaka itakapokuwa imefanya finishing, kwa maana ya kumaliza. Hii ni njia nyepesi na ni nzuri sana. Vile vile kama mgeni, basi subscribe ili usiweze kupitwa na yale mazuri ambayo unakuwa nawaletea. Tukiendelea na somo letu, unaweza kuona baada ya kuwa imeshakuwa receive, imeshapokelewa, utakuja katika simu yako. Na kwa mimi, kwa sababu ipo katika upande wa faili, nitakuja hapa katika file explorer yangu, nitaclick hapo ili kutafuta mahali ilipo, na itakuwa katika faili la Bluetooth. Kwa hiyo unaweza ukaona nikifungua faili langu la Bluetooth hapa, utaona ile crack yetu imo ndani ya nini, ya simu yetu. Kwa hiyo itakuwa wakati huu, kumbuka, itakuwa isomi katika mfumo wa zip, ila isipokuwa itakuwa inasoma katika mfumo wa APK, kama ambavyo tunakuwa tunatumia na APK mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona hii hapa crack ya APK, usifungue ila isipokuwa maki, na kisha nenda katika mahali palipoandikwa share, na unaweza kushare kwa mtu yoyote, WhatsApp, Facebook, au unaweza kumtumia mtu kwa njia ya Bluetooth, vyovyote vile, Telegram, ni wewe tu, itategemea ni wapi ambapo mahali mnataka kutumiana hiyo wapi. Kwa hiyo mimi nimemaki na kisha nikashare, na baada ya kushare nikasendi katika group letu la SN Graphics. Kwa hiyo ni trick nyepesi sana na kila mmoja anaweza kuitumia. Baada sasa kuwa umeshamtumia mtu kama APK, kinachotakiwa kufanya, naye atatuma katika kompyuta yake. Sawa? Naye atatuma katika kompyuta yake, atakuja tena katika ili file, ata right click, ata rename, kisha ataondoa neno APK, ataandika zip, kisha atasema okay. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuona atakapoenda kufungua atakuta klaki zake kama zilivyo. Kwa hiyo ni simple trick, mtu yoyote anaweza kuitumia kwa faida. Nashukuru kwa kuwa pamoja. Hapa ndio SN Graphics and the Android Solution.